Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. Habari ya moto, habari ambayo siku ya leo imetrendi huko kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Juma Lokole kuamua kuzungumzia kuhusiana na sakata zima ambalo linaendelea kuhusu mimba ya msanii Zuchu. Tuliweza kushuhudia katika siku ya Valentine Day namna ambavyo Diamond pamoja na mke wake kipenzi Zuchu waliweza kuhudhuria katika ile tunaweza kusema usiku wa Valentine Day ambao uliandaliwa na MC Garabi ukaitwa Gara Valentine. Tuliweza kuona msanii Diamond Platnumz alikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa kama wageni rasmi katika ile tafrija, lakini pia tuliweza kuona namna ambavyo waliongozana pamoja na mke wake. Sasa watu wengi wakao wanajiuliza maswali. Bana, ile sakata la Zuchu ni mjamzito limezungumziwa na watu wengi sana. Tumeweza kuona waandishi wa habari wakubwa wakina Maimartha, wakina Karima Story, wote hawa wameweza kuthibitisha wazi taarifa, lakini pia Juma Lokole siku ya leo akaona hata na yeye pia siweze kukaa kimya, amue kuzungumzia hili sakata, kwa sababu kila mtu anajiuliza kama kweli Zuchu ni mjamzito, kwa nini mpaka leo hii tunaona bado tumbo lake sio kubwa kivile, ni tumbo la kawaida. Tunajiuliza maswali mengi, inakuwaje Zuchu anatumia mbinu gani mpaka tumbo lake alionekane? Lakini bado tukaweza kurudi nyuma na kuangalia namna ambavyo ujauzito wa mke wa Jux Priscilla ulivyokuwa, tunajiuliza hao mastaa wanafanyaje au ujauzito ukiwa mdogo miezi 4-5 wanaamua kubana matumbo, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa sababu ukiangalia ya mke wa Jux tulishangaa tu tayari miezi 8 miezi 9 mtu kaenda kujifungua. Hatukuona ile mtu amekaa na ujauzito muda mrefu kama ambavyo tuliona kwa msanii Nandy, lakini pia kwa sasa hivi kwa Zuchu nayo imekuwa ni swala la tofauti zaidi. Siku ya leo Juma Lokole ameweza kuanika ukweli mzima kuhusiana na hilo swala, lakini pia ameweza kutuonesha wazi kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Itakuwa ni ujauzito kweli, Zuchu ana ujauzito kweli, au ni kiki tu ambayo imeweza kutengenezwa. Siku leo Juma Lokole ameweza kuanika hili sakata, amelizungumzia na akaposti katika ukurasa wake wa Lokole hapo akiwa anazungumzia hili swala na kudai kwamba kiukweli amepokea simu nyingi sana na watu wengi sana wanamsumbua kumuuliza hivi ni kweli Zuchu ni mjamzito au ameamua kutudanganya, ameamua kutuongopea, kwa sababu hatukumuona kabisa na tumbo katika usiku wa Gara Valentine. Tulitegemea labda Zuchu atakuja amevaa kanguo fulani hivi kakiwa kanaonesha kwamba katumbo kameanza kusogea kidogo. Sasa Juma Lokole anadai kwamba Zuchu ni kweli ni mjamzito na wala sio kiki, lakini bado ujauzito wake haujakuwa sana. Lakini pia Juma Lokole anakuambia wasanii wengi sana wakiwa na ujauzito ambao ni mchanga hawatamani sana ujauzito huo uweze kuonekana mapema, kwa sababu kuna baadhi ya vitu inabidi aache kuvifanya mapema. Kwa sababu ukiangalia msanii kwa mfano akaamua kuliachia tumbo lake kuanzia miezi 5 mpaka ifikie miezi 9, inamaanisha hapo msanii kuna madili fulani ambayo ataweza kuyakosa. Sasa Juma Lokole anakuambia mara nyingi sana wastaa huwa wanapenda swala hilo liweze kuwa siri, na ndio maana pale tumbo ambalo ambapo litafika halitawezekana tena kufichwa, basi ndio maana wanaliachia. Yani sasa hivi Juma Lokole anakuambia Zuchu anatumia mikanda ya kubana tumbo, jambo ambalo tunasema sio salama sana kwake pamoja na mtoto, kwa sababu unapombana mtoto anashindwa hata kukaa vizuri jamani tumboni. Kwa nini Zuchu unafanya hivi? Lakini Juma amethibitisha wazi kwamba Zuchu ni mjamzito, hakuna kiki yoyote ambayo inaendelea kati yao, lakini sasa hivi kitu ambacho wanakisubiri basi ni tumbo tu likuwe, mashabiki wala wasiwe na wasiwasi. Na kama ambavyo tunafahamu kuna baadhi ya watu wengine bana matumbo huaga hayatoki sana. Ukimwangalia Zuchu sasa hivi amenenepa, Zuchu sasa hivi ana mwili, huenda tumbo lake lisije likawa kubwa sana, tofauti na wanawake wengine ambao tuliweza kuwaona wakina Nandy hawa, huenda yeye mimba yake ikawa ya tofauti kabisa. Tuendelee kusubiri tuone kitu gani ambacho kitatokea. Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbusha ambaye bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu andikwa na neno subscribe chini ya video hii.